Hii ni Lili Media, tuko hapa kutoa taarifa za uhakika na za kuaminika. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizo popote pale ulipo. Na sasa tunaangazia Dasa Mangafrika na mchezaji wao Feisali Saum, sakata hilo ambalo limegonga vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, lakini na Afrika Mashariki kwa jumla. Tunakwenda kuangazia jambo hili limefikia wapi. Kama unavyojua, jana tarehe 6 kulikuwa na kikao kizito kati ya kamati ya hadhi za wachezaji pamoja na mchezaji Feisali Saum, lakini pia na wakilishi kutoka Yanga, kwa maana kwamba wanasheria. Na kama unavyojua, hapa hivi karibuni tumeona Dar es Salaam Yanga Afrika aliweza kutoa taarifa kuhusiana na mchezaji wao Feisali Saum ambaye alitaka kuvunja mkataba na klabu hiyo. Sasa swala hilo limefika katika kamati ya hadhi za wachezaji, ambapo Dar es Salaam Afrika wao waliwasilisha malalamiko kwenye kamati hiyo. Sasa hii ni taarifa rasmi kutoka sasa shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF kutoka kwenye kamati hiyo, na hapa nakusomea kama ifuatavyo. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF limeamua kuwa mchezaji Feisali Saum ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisali Saum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Yanga na Feisali Saum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Januari 7, 2023. Hizo ni taarifa ambazo zimetokea. Tusubiri kuona Jumatatu nini kitajiri, lakini usiondoke hapa Lili Media, tutakuletea taarifa hiyo. Bye bye, tutaenda kutakatifu.